sheria ziko pale pale, mila desturi zetu ziko pale pale, miongozo ya kufanya mikutano na mengine yote yako pale pale. Kwa hiyo ara nne ni falsafa iliyokuja kuunganisha taifa na sio inayoruhusu utovu wa nidhamu kwa baadhi ya watu. Hivyo basi, baada ya kazi nzuri hii iliyofanywa na falsafa hii ya kuliunganisha taifa letu, hatutavumilia vitendo vyovyote vya kuleta machafuko na mifarakano nchini. Hatutavumilia. Sasa ni vizuri tusisahau, au wale wanaojiandaa na machafuko wasisahau mapito waliopita. Ni falsafa hii hii ndio imewapa ruhusa ya kurudi hapa nchini. Tukafumbia macho mengine yote, njoni tujenge taifa letu. Sasa kama wameshaota mikia, sasa sheria zile zile bado zipo. Kule kwetu kuna watu wanaitwa mahulukutabu. Mahulukutabu ni watu wenye hulka za kuishi kwenye tabu tu, kwenye utulivu, kwenye raha wao asipahali pao. Sasa Mungu kaumba watu wa aina hii, na nadhani Tanzania baadhi tunao mahulukutabu. Yeye kukiwa na raha nchi imetulia, kuko safi, hajaona raha bado, lazima atie mikiki. Sasa sheria za mahulukutabu pia zipo, tutashughulika nao. Ara nne si sababu ya utovu wa nidhamu, si sababu ya kukiuka sheria za nchi. Sheria za nchi ziko pale pale. Kwa ni vizuri wasisahau mapito waliopita. Serikali imejitahidi sana kurejesha uhuru wa vyama vya siasa, uhuru wa vyombo vya habari na uhuru wa raia kwa ujumla. Wale waliokuwa uhamishoni walirejea nchini kama nilivyosema, waliokuwa na kesi za jinai na wengine tulizifumbia macho, waliokuwa jela tuliwatoa, sasa wako huru na wanaendelea na shughuli zao ikiwemo shughuli za kisiasa. Lengo letu likiwa kuwaleta watu pamoja ili tuweze kujenga nchi yetu. Sasa watu wale wale wanaposahau yote haya na wanapofanya vitendo vya kutoa kauli zinazoharibu au kuturudisha nyuma, sisi hatutakuwa tayari kuwaruhusu kufanya hivyo. Hatutakuwa tayari.